Wananchi wa kata ya Mtoa Mbu wilayani Monduli wametakiwa kuwa watulivu na wavumilivu katika kipindi hiki ambacho serikali inatafuta mwafaka wa mgogoro wa mpaka kati ya hifadhi ya Manyara na eneo la kijiji cha Jangwani, ambapo awali kulikuwa na mgogoro uliosababisha wananchi hao kuandamana, jambo lililopelekea watu kadhaa kujeruhiwa na wengine wawili kupoteza maisha. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mwengela katika mazishi ya vijana wawili kazi na wavuvi wa Jangwani waliopoteza maisha katika maandamano hayo. Serikali maana yake ni watu. Hakuna serikali ya kuku. Kwa sisi tunawajibika kwa watu, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndicho anachokisema kila siku. Na sisi ambao tunamsaidia, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba watu wananeemeka kihalali na jamii inapata maendeleo kwa utulivu na usalama. Ndio misingi ya nchi yetu hiyo, kwa kufuata sheria na taratibu na tamaduni na mila zetu. Kwa mimi niwaombe sana wanamtoa mbu, viongozi waliotangulia wameyasema mengi, Mheshimiwa DC kanielezea kwa sababu yeye yuko hapa muda wote. Mimi niwaahidi serikali hii chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, maelekezo yake ni kukaa na wananchi, kulinda wananchi, kuhakikisha wananchi wanafanya kazi zao kwa amani, wanajiletea neema yao binafsi, lakini na kusukuma maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla. Huo ndio msingi wetu. Mimi niwaahidi wiki ijayo tunaanza mchakato. Sasa mazungumzo yote na wote tutakaa, hata kama tutakesha wiki hatulali, tutazungumza mpaka tujue. Kama ni ziwani tutakwenda, tutaonyeshana. Mimi binafsi nitakuwepo, tutaenda, tutatizama mpaka wa zamani uko wapi, mpaka uliowekwa sasa uko wapi, tufanye nini. Sasa kwa mazingira haya, mimi niombe kama ambavyo mzee wetu alisema hapa, tuwe watulivu. Ambalo mimi nawashukuru ni kwamba tayari jamii imetumia hekima kubwa sana. Tuna utulivu. Tuendelee kuwa hivi, ili tuweze kupata suluhu ya hili jambo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli Mheshimiwa Isaac Joseph pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ndugu Lengima wamemwomba mkuu wa mkoa kutafuta ufumbuzi wa swala hilo mapema iwezekanavyo, huku akimpongeza mkuu wa wilaya Mheshimiwa Joshua Nasari kwa jitihada alizozifanya kurudisha amani katika eneo hilo la Mtoa Mbu. Mwongela, la kwanza Mheshimiwa RC, kipekee kushukuru wewe ambaye juzi siku ya Jumatatu baada ya kutokea hii sintofahamu, wewe ulikuwa Dodoma na tukazungumza nikakujulisha na kuonyesha jinsi gani ulivyo na upendo na wananchi wako wa mkoa huu. Ulianza safari muda ule ule na ulifika hapa usiku kutokea Dodoma, na ninyi ni mashahidi. Usiku ule ule tulikuja kuiona familia hapo chini kwa marehemu Saibogi. Lakini usiku ule ule baada ya kutoka hapo, kwa sababu kesho yake, kwa maana ya jana, ulikuwa na kazi nyingine asubuhi ya kitaifa, usiku ule ule baada ya kutoka hapa tuliachania Makuyuni, ukakunja kulia ukarudi Dodoma tena. Na umefanya kazi ile jana na leo ulikuwa unaimalizia, lakini bado ukaniambia utajitahidi uweze kukimbia uweze kufika. Kwa kweli nakupongeza kwa sababu umekuwa kama unaishi barabarani kwa sababu ya wananchi unaoongoza. Leo umetoka tena Dodoma wewe na katibu tawala mkoa hapa. Natambua mmeingia tena kwa kuchelewa kwa sababu mlikuwa mna majukumu Dodoma, na ndio maana hata mkashindwa kuhudhuria msiba wa kwanza pale. Lakini huu wa pili uliniambia kwa vyovyote lazima uje uwape pole wananchi wa Mtoa Mbu na kuzungumza nao. Lakini wa pili kuwashukuru na wananchi wa Mtoa Mbu kabisa kutoa kwenye sakafu ya moyo wangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa sababu juzi kama wananchi hawa wasingekubali kutusikiliza viongozi wao ambao tulifika na kuzungumza nao wakiwa na hasira kali, pengine leo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa sababu angalau mimi nilipokuja watu wengine waliniogopesha nisiende, lakini kama ngoja niende niongee na wananchi hawa na nikaomba utulivu, na kwa kweli walinisikiliza na ndio tukaweza kurudisha Mtoa Mbu kwenye hali yake ya kawaida. Kubwa ambalo watu wa Mtoa Mbu na hususan wananchi wa Jangwani wanaomba ni kwamba pale ambako mipaka ya awali, hata kama mipaka ile ilikosewa,
kwa sababu iko wazi kwamba ile mpaka ile iliyoko bila kufuata GN kwa maana government notice, tangazo la serikali. Na baadaye tupokuja kurudi kwenye GN sasa, ile coordinate inasoma pembeni kidogo. Pamoja na kwamba ile coordinate ndio kitu chenye uwakilishia na ndio tangazo la serikali ndio kitu ambacho sisi kama viongozi tunapaswa kufuata. Lakini ninaamini kwa sababu serikali ni sikivu na serikali hii ya Mama Samia ni serikali inayojali wananchi wake. Nataka niwahakikishie wananchi wa mto wa Mbu, yale mlioomba hapa, hata mheshimiwa mkuu wa mkoa nilikwisha kumueleza, nilikwisha kuzungumza naye, akasema atayasogeza mbele kwenye mamlaka kwa sababu ni mambo ya mchakato ili aweze kufanywa kazi, ili basi hapa Jangwani tuweze kupata suluhu ya kudumu na amani ya kudumu, au si ndivyo jamani? Mimi naomba niliseme hapa ili mheshimiwa mkuu wa mkoa utusaidie, kwa sababu ziwa hili si laana kwa wana wa Monduli bali ni baraka kwa wana wa Monduli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nishukuru sana serikali na nimefurahi kitu kimoja. Serikali imekuja kuona ni jinsi gani wananchi hawa wanastiriwa, ni jinsi gani wananchi hawa wanapata huduma yote ya kuzikwa kama wananchi. Kwa sababu mimi imeniuma binafsi kitendo cha kuwaita wananchi jambazi, majangili. Haiwezekani. Haiwezekani leo na haiwezekani kesho. Sisi ni viongozi wa kisiasa, mnatupa wakati mgumu itakapokuja wakati ya sisi kutafuta kura kwa wananchi. Hawa wananchi wamefanya makosa ya maandamano. Ingesemekana ni maandamano yasiyo rasmi ndio yamepelekea hayo. Lakini sio kauli ya namna ile, ni kauli ambayo kimsingi sio nzuri. Ni kuombe sana mkuu wa mkoa. Na mimi nakujua mkuu wa mkoa. Upendo ulionao kwa watu wa mkoa wa Arusha, hili mkuu wa mkoa usilivumilie. Na tunaomba jambo hili liishe. Ziwa Victoria unapotoka kule, wanavua wa Tanzania. Ziwa Bahari ya Hindi, wanavua wa Tanzania. Iweje hivi pelege vije kuhatarisha maisha wana mto Mbu? Ninakuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili ulione kwa jicho la huruma. Linatuma hata si viongozi. Mimi wamekuja ofisini kwangu na nikazungumza nao na nikawaelekeza. Na haya ambayo niliwaelekeza yalianza kufanyiwa kazi kabla hatujafika. Nami nimpongeze sana mkuu wa wilaya. Amekuja mara kadhaa, akasema jamani, tukaeni. Lakini kweli leo ni haya. Ninaomba kama chama kwanza nikupongeze mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri umefanya pamoja na timu yako, lakini pia nikupongeze mkuu wa mkoa kwamba uliamua hukulala siku hiyo. Tulipata ushuhuda ya kwamba ulisikia tatizo hili, hata mwenyekiti wa mkoa alisema uliposikia tu kwa Dodoma ukakimbia ukaja spidi kuhakikisha kwamba unakuja kusikiliza tatizo hili, jambo hili. Mimi ninachowaomba ndugu zangu, nina uhakika na ninaamini sana serikali kwamba kuanzia leo katika hili halitajirudia. Na ninaomba mkuu wa mkoa, tunakuomba mbele ya wananchi hawa kwamba hili lisimamiwe na lisijirudie tena. Tunalaani kitendo hicho kilichotokea na hata hivyo maneno yanayopotosha watu. Katika mazishi hayo, familia pamoja na viongozi wa dini nao wamesema: Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana wewe pamoja na vyombo vyako. Tunakushukuru kwa ushirikiano mkubwa uliotupa. Binafsi umekuwa ni faraja kwetu. Sisi binafsi kama familia tunakuombea dua. Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Hekima uliyoitumia akuzidishie maradufu. Lakini binafsi sisi kama pia familia tunashukuru madaktari wa hospitali ya Kirurumu, lakini pia madaktari wa hospitali Mount Meru kwa kazi kubwa waliyofanya ya kuokoa maisha ya mdogo wangu na ndugu yetu aliyolala hapa siku ya leo. Binafsi tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwalipa bali tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Azidi kuwapa afya njema. Na Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa hii walioifanya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, haya yaliyotokea binafsi hatuhitaji yatokee tena. Kwani hatuhitaji kuendelea kupoteza vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Sisi tunashauri Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jambo pekee la kupona kwetu ni urekebishaji wa mipaka kati yetu na hifadhi ya Ziwa Manyara, ili tuone kizazi chetu kikiendelea kuneemeka kwa baraka hii ya hifadhi ya Ziwa Manyara na Ziwa Manyara lenyewe ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ya Monduli.
kwa niaba ya familia, kwa niaba ya kijiji cha Jangwani, tusaidie tukawe na amani. Tumemzika kijana mdogo mwenye miaka 23. Alikuwa bado anastahili kuendelea kuchapa kazi, kulitumikia taifa. Leo tumemlaza, lakini kwa uzembe wa viongozi wa chini. Tunaomba mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuko chini yako. Amani tunahitaji. Tunahitaji kuendelea kufanya shughuli yetu. Baada ya kuongea haya nikupongeze sana. Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya nikushukuru sana. Haya yaliyotokea kwa ndugu yetu ndio andiko lake ambalo Mungu aliagiza siku ile malaika akaandika kwenye tumbo la mamake. Kwamba sura hii ndiyo sura atakayoondokea duniani. Lakini Mungu subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika majina yake, yeye ni assalam, ni amani. Assalamu, amani. Na dini aliyotupa ikaitwa Islam, amani. Na mfuasi wa dini hiyo akaitwa Muslim, mtu wa amani. Mungu mwenyewe ni amani. Dini aliyotupa ikaitwa amani, na wewe ukaitwa mtu wa amani. Hatukutegemei baada ya hapo kwamba utakuwa mtu wa kuvunja amani. Hakutegemea utakuwa mtu wa kuilinda amani na kuitetea kwa gharama yoyote ile. Tunakutegemea utakuwa mtu ambaye amani ikiondoka wewe utaumwa. Kwa nini amani inaondoka? Lakini tutakutegemea pale ambapo wewe utasababisha kuvunjika kwa amani, itakuuma. Kwamba Mungu yeye ni amani, kanipa dini ya amani, na mimi kaniita mtu wa amani. Iweje leo katika mji wangu, eneo langu, amani inaondoka kwa sababu yangu? Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV.